Naitwa Matilda Justus Mwita, ni afisa maendeleo ya jamii, mratibu wa dawati la maendeleo ya jinsia kutoka halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Sera ya jinsia na maendeleo inatuelekeza kutambua makundi maalum. Tupo hapa leo kwenye chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ambao wataalamu wake wamepewa dhamana na Tume Huru ya Uchaguzi kutoa elimu ya mpiga kura. Tumewaomba waweze kutupatia elimu kwa kundi maalum. Viongozi wa chama cha watu wenye ulemavu wa wilaya ya Kigamboni. Kwa hiyo tuna takribani viongozi 25 kutoka kwenye makundi ya ulemavu tofauti tofauti. Wamepata hii elimu ili nao warudishe kwenye makundi yao na kuweza kuwapatia elimu ya mpiga kura, ikiwemo na kupewa vipeperushi na majarida yaliyochapishwa kwa ajili ya kupata elimu ya mpiga kura. Kundi la watu wenye ulemavu ni kundi muhimu na ni kundi linalotaka huduma muhimu. Kama hivi siku ya leo kwenye mafunzo haya tumeweza kuwasiliana na mkalimani, naye amefika ili kuweza kufafanua mafunzo mbalimbali. Lakini tumeweza kuwasiliana na wataalamu wa maandishi ya nukta nundu, lakini pia kurekodi hichi kilichofundishwa hapa, ambapo wakirudi majumbani sasa kukaa kusikiliza kwa makini. Hii yote ni kuhakikisha makundi yote ya jamii yanashiriki katika uchaguzi mkuu. Tunasema wana Kigamboni makundi yote tumewafikia, lakini na wao wameshukuru sana kwa hii elimu walioipata, hivyo wataenda kuwa mabalozi wazuri kwenye makundi yao. Mimi kama afisa maendeleo ya jamii, kazi yangu kubwa ni kuratibu na kutoa elimu na kuwaunganisha makundi haya na wadau na viongozi mbalimbali. Kama mratibu nimewaomba watoa elimu kutoka taasisi ya Mwalimu Nyerere waliopewa dhamana na Tume Huru ya Uchaguzi kutoa elimu ya mpiga kura, nao wakaridhia, hivyo tukaweza kukusanyika katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere viongozi wote wa chama cha watu wenye ulemavu. Nitoe wito kwa jamii yetu ya Kigamboni. Maendeleo ya jamii ni maendeleo jumuishi, na ili yaweze kuwa maendeleo jumuishi ni kutambua makundi yote yaliyopo kwenye jamii na kuyashirikisha kwenye nyanja zote za maendeleo ya jamii, ikiwemo shughuli za kiuchumi, shughuli za kijamii, shughuli za kisiasa. Hivyo tunapowafikia wananchi kwa kupitia makundi maalum, tunatoa tija na uelewa mzuri kwa kadri watu na mahitaji yao. Makundi yanatofautiana kwa mahitaji. Kwa mfano, tuna watu wenye ulemavu wa kutokusikia. Hii leo tuna mkalimani. Wameweza kupata elimu ya mpiga kura kwa kupitia mkalimani wao na wamefurahi sana. Na elimu hiyo wameielewa vizuri. Lakini tuna watu wasioona wameweza kurekodiwa hichi chote tulichojifunza hapa. Watakuwa wanakaa nao wakiweza kusikiliza, kwa kuwa pia tumegawiwa na majarida. Wale wanaoona wanasoma, lakini ni vizuri kutambua makundi ya wanawake, makundi ya wazee, makundi ya wajane, makundi ya vijana, makundi ya watu wenye ulemavu kama hivi tulivyofanya leo, na kila kundi likifikiwa kwa umuhimu wake na kwa elimu maalum kwa ajili yao iliyoandaliwa kwa namna ya kuwasiliana nao. Kama hivi ninavyomuona hapa, mkalimani anasaidia kufikisha hii elimu kwenye kundi kubwa ambalo mimi kama afisa maendeleo ya jamii au hao wenzetu wawezeshaji kutoka Tume Huru ya Uchaguzi kumfundisha elimu ya mpiga kura. Hivyo mkalimani leo amekuwa mchango mkubwa hasa kwenye kundi la watu wenye ulemavu. Jina langu naitwa Ambiliasia Peneli Mosha, ni mhadhiri hapa katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Kigamboni. Leo hii tumepata bahati ya kuonana na kundi la watu wenye ulemavu kutoka wilaya hii ya Kigamboni kwa ajili ya kuwapa elimu ya mpiga kura.
Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ni miongoni mwa taasisi ambazo zimepata kibali kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na zoezi lililoko mbele yetu la tarehe 29 siku ile ya kupiga kura. Miongoni mwa mambo ambayo tumekumbushana na kundi hili ni kuwakumbusha kwanza kabisa juu ya haki yao ya msingi ya kupiga kura na taratibu mbalimbali ambazo wanatakiwa wazifanye kabla, wakati wa kupiga kura, lakini baada ya kupiga kura. Na kitu kikubwa sana tumewakumbusha kuhusiana na taratibu ambazo wanatakiwa wazifanye kuanzia sasa hivi, ikiwa leo ni tarehe 21 ambapo tayari tume imekwisha kuanza kubandika mabango mshale katika kila kituo cha kupigia kura, ambayo ikiwa ni siku 8 kabla ya uchaguzi. Lakini pia leo hii katika vituo yanabandikwa majina ya watu wote ambao wamejiandikisha kupiga kura. Hivyo tumewasihi walemavu hawa kuhakikisha kwamba wanaanza kwenda katika vituo hivyo kuhakiki taarifa zao, kuhakikisha kwamba majina yao kwenye vituo, lakini pia tumewatajia namba za simu ambazo wanaweza wakapiga, lakini pia kupiga *152 *00 alama ya reli kwa ajili ya kuhakiki taarifa zao kwa ajili ya kupiga kura. Kingine ambacho tumewakumbusha walemavu hawa ni kwamba wanapofika kituoni wana haki kabisa ya kutambua haki yao ya ulemavu, na endapo watakuwa na uhitaji wa kupewa kipaumbele wakati wa kupiga kura, wasisite kufuata utaratibu na kwenda katika vituo moja kwa moja kwa ajili ya usaidizi. Lakini tumewakumbusha kwamba ulemavu sio ugonjwa. Kama mlemavu anaweza kukaa kwenye foleni kwa muda wa kutosha, basi akae kwenye foleni kusubiri zamu yake. Kingine ambacho tumewaambia ni kwamba walemavu kwamba kutakuwa na mkalimali katika vituo ambaye atakuwa anaweza kuwatafsiria kwa ajili ya kuweza kuwaelekeza endapo watakuwa na swali lolote watakalouliza au ufafanuzi wote ambao wanahuhitaji. Mwitikio wao lakini upoje leo, ulikuwaje? Kwa hiyo tutafundisha nini? Kwa kweli mwitikio ni mkubwa. Tumewaona kundi hili wakiwa wamehamasika, lakini pia baada ya mafunzo haya wamesimama na kutoa shukrani za dhati kwa kukumbukwa, kwa sababu kundi la watu wenye ulemavu ni kundi ambalo mara nyingi katika jamii huwa wanakosa kipaumbele, wanakosa mtu wa kuwaelekeza, wanapata taarifa kwa kuchelewa. Lakini kwa sisi kuwafikia siku ya leo, kwa kweli wameonyesha shukrani za dhati na wamehamasika. Lakini kundi hili kwa leo tumekutana na viongozi wa makundi mbalimbali yenye ulemavu. Kwa hiyo wameahidi kwenda kuongea na watu wao kuhakikisha kwamba hii elimu tuliyoipata na wenyewe wanaenda kuwashirikisha watu walioko chini yao, lakini pia na jamii inayowazunguka. Naitwa Dr. Tatu Nyange, natokea idara ya jinsia, chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Siku ya leo tumekutana na kundi la watu wenye ulemavu ili kuweza kuwapatia elimu ya mpiga kura. Chuo chetu kilipata kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura, na katika makundi ambayo tulikuwa tumeyalenga ni wanawake, vijana na makundi maalum ikiwemo watu wenye ulemavu. Mwitikio umekuwa ni mzuri. Tumepata ushirikiano mzuri sana kwa kuwa wametikia kwa idadi kubwa, na tumeweza kupata viongozi wa makundi mbalimbali. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba hawa viongozi kutoka katika makundi mbalimbali wataweza kufikisha hii elimu tuliowapa katika makundi yao. Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa kwa mwaka 2025 imeweka utaratibu mzuri. Kwa mfano, kwa watu wenye ulemavu ambao wana ulemavu wa kutosikia, tume itakuwa na wakalimani ambapo watakapofika pale katika kituo wataweza kuwaelekeza na kuwatafsiria mambo mbalimbali, swala mbalimbali ambao watakuwa wanahitaji kufanyiwa. Na vile vile kwa wale wenye ulemavu wa kutoona, tume pia imeandaa maandishi ya nukta nundu ambayo yatawasaidia hawa ambao wana ulemavu wa kutoona waweze kutumia haki yao ya kikatiba kuweza kupiga kura. Lakini vile vile Tume Huru ya Uchaguzi kwa mwaka 2025 imeweza kutoa nafasi kwa watu wenye ulemavu mwingine, ambapo ukiachilia mbali
hao ambao hawatumii nukta nundu au hawahitaji kutafsiriwa, kwamba wanaruhusiwa kwenda na mtu wa karibu ambaye watakuwa wanamwamini ili aweze kuwasaidia katika zoezi zima la kupiga kura. Una neno gani la mwisho labda tuwalai ipi kwa jamii na kutizama kwa hiki ambacho tunafanya leo kuelekea uchaguzi mkuu? Rai yangu kwa jamii nzima pamoja na watu wenye ulemavu ni kwamba tarehe 29 wajitokeze kupiga kura, kwa kuwa kura ya kila mtu ni haki yake ya msingi. Kwa hiyo wajitokeze kupiga kura, na vile vile swala zima la amani, wazingatie swala zima la amani na waachane na masuala mazima ya mitandaoni ya kusema mambo ya maandamano na nini. Serikali imeandaa mazingira rafiki kwamba wajiamini waende kupiga kura, kutakuwa na amani, wakapige kura, ni haki yao ya kikatiba.